Guys, challenge ya leo na kwa nikuinua kiti, nikuwa na kikombe na maji ndani. No, make sure, hiyo kikombe isimwagike na maji kuinua kutoka chini. So, you leave the chair na mkono moja, paka juu ikuwa na kikombe. Na maji kikomaika, you go home with nothing. And if you win, you go home with money. So, let's try to Kafia Center, kuna kama waset a week. Change is very simple. Apple. Chini. So. Sawa, ukiinua unashinda 300. Hapo, chini, sikia chini. Hapo, haya, twende. Haya, twende. Twende. Hivyo tu. Shika maji. Shika. Tuna msemo mshinda kwa challenge ya kombe ya maji na msemo mtaona bebe. Let's go. So, ndio msemo kwanza mshinda kwa challenge yetu kwa challenge ya maji na next time tutakuja next time na kwa 1000. Sawa. Haya, asante. Leta nikueleze sheria. Maji simwagike. Maji kimwagika, we go home with nothing. Sawa. Haya. Acha. Sawa. Nani wa pili? Nataka kujaribu tena. Yaani mnakopa pesa. Nani kazi ya rais tu? Kula tu kombe la maji, shinda pesa. Kombe. Uko sawa? Maji kimwagika, we go home with nothing. Sawa, haya, twende. One. Twende. Guys, nashika maji simwagike. Simple. So, ni hivyo tu. Hapa hakuna madawa ama nini. Ni hivyo. Shika. Which one? Peter. Actually, huyu ndio msee. Peter? Ndio Hassan. Huyu ndio Peter ameshinda, msee wa pili ameshinda hapa hivi. Afya Center, kombe ya maji. So, naye ako tayari tena kushinda. Challenge iko too simple. Usha maliza. Sheleta nikueleza sheria. Maji simwagike. Maji kimwagika, we go home with nothing. Sawa. Haya. Acha. Sawa. Nani wa pili? Nataka kujaribu tena. Yaani mnakopa pesa. Nani kazi ya rais tu? Kula tu kombe la maji, ushinde pesa zako. Eh? Si mzito. Kuna kuna mtu mwingine. Eh? Haya. Twende. Sawa. Bora maji simwagike. Sikia chini. Hapo, twende. So actually wasi wameshinda hapa ni wasi wawili. Lakini mbona wasi wanaogopa? Na wanaume wote wanaogopa pesa. Eh? We know kombe ushinde pesa. So, I think tena place ingine saa hii. So, I think ni the perfect episode ya kwanza ya kombe na maji. Sawa, let's go to the next episode. One episode ingine.